Naibu wa Rais Daktari William Samoei Ruto leo hii anatawazwa kuwa kigogo atakayepeperusha bendera ya chama cha UDA katika kusaka kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. How are you doing? Kenya Kwanza na chama cha mahaslas yani UDA leo hii kinamtawaza naibu wa rais Daktari William Ruto kupaa angani na kupeperusha bendera ya muungano huo katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ruto anapaniwa kutoa mikoba ya ala zitakazotumika kumenyana na kinara wa ODM Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hatua hii imetokana siku chache tu baada ya Azimio la Umoja kumtambulisha Odinga kwa mwaniaji mkuu wa kiti cha urais. Mkutano huu unafanyika katika ukumbi wa Kasarani na unatarajiwa kuwa na wawakilishi zaidi ya 5,000 kutoka pande zote nchini. Mbali na UDA, vyama vingine vimealikwa vikiwemo ANC ya Musalia Mudavadi, Ford ya Moses Wetangula na viongozi wengine kama Moses Kuria. Martha Karua alikuwa amealikwa pia, ila duru zinaarifu kuwa amekhairi mwaliko huo na huenda kuwepo katika hafla hii. Hivyo basi macho yetu yapo katika hafla hii ambayo tunazidi kuifuatilia kwa karibu sana kabla ya kukujulisha kila tukio mradi tu upo subscribed. Usiende mbali, hii ni Papa Combo ambapo ndipo nyumbani mwa habari na burudani. Katika habari, udaku na burudani, Papa Combo hapa ndipo.